You are now tuned in to LTVK. Taka tuweze tupate sheria, tungangane, tupate orders za kufukua hiyo mwili, tutoe pathologist kutoka South Africa. Tumejaribu communicate na nimesemekana niende huko. Nataka nipange, nipande ndege na niende. Nihakishe pathologist ambaye atatusaidia akuje angalie mwili. Ile report atatupatia tutaridhika kwa sababu huyo atakuwa kama wa Kenya ambao wako corrupt, wa Kenya wanatumika, wanapatiwa pesa haki ifanyiki. Na mnakumbuka Khalwale amesema kwamba alikuwa anasema Toto anaabudu mashetani. Nafikiri mko mnasikia mara mingi. Kuna kati gari yangu ilipata ajali. Aliongea matope mengi sana, mimi sikumpeleka kotini. Rais wetu wa Kenya saizi Khalwale alienda kwa matanga ya Jacob Juma. Akasema mtu aliyeua Jacob Juma ni nani? Ruto. Unaona? Amekuja tena akasema juzi Kusero. Akaenda akasema wakati ya matanga ya ule mbunge anaitwa nani? Aseka Miradi. Akasema Aseka Miradi ameua. Mbona hajapelekwa kotini? So pia kuna sheria na kuna mikakati. Yeye asifikirie pia yeye anajua kuliko mimi. Mimi najua kuliko yeye. Wacha alete kesi yake na mimi atapata majibu, ataipata haraka na hakuna mahali ataenda. Na hakikisha kama mwandishi wa habari, hakuna kesi Khalwale ataka kwangu. Mimi nataka yeye aende na mada kotini. Mimi na hakikisha kama tuko hapa, tutatumia kila mbinu. Hiyo mwili utafufukuliwa, tutapeleka mochari na tulete huyo pathologist ambaye tutakuwa tumepata haki. Kama atasema kwamba inasio ndio iligonga huyu mtoto, tutakubali. Na akisema kwamba kuna hiyo blunt object ilikuwa kama ni rungu, sababu kenda kwa Khalwale kwa boma, utapata kwamba Khalwale kwake ameweka pembe kubwa kubwa zile zimekauka huko juu. Tutajuaje hiyo pembe ndio ilidunga huyu wakati ameua kadunga? Tutajuaje kama hii mwili ilibebwa ikatupa kwa ng'ombe kama shakufa? Tutajuaje kwamba kama hii mwili iliuliwa na akakuja mbona? Tena maswali mengine niko naye kali ni hii. Hii mwili polisi wakikuja, na polisi pia watuambie ukweli. Kwa sababu hii mwili wakati wa polisi wakikuja, walipata Khalwale imejaa matope na Khalwale ameiosha. Unawezaje kwa exhibit kama hiyo? Unaendaje kuosha ng'ombe? Unaendaje kuosha mwili kabla polisi wakuja? Aya, unaendaje kugua ng'ombe kabla? Na ng'ombe ndio part of the evidence ya hiyo case. So kwangu nimekasirika sana, na kwanza wale DCI wanabao na investigate hii case, mkuwe straightforward na mtupe report ambayo ni ukweli. LTV. For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post. Home of the best.